Hello guys. Okay, taenda moja kwa moja kwenye point. Taenda kuonesha process nilizopitia kwenye kutengeneza keki ya ndoo. Ni simple tu. Kwanza kabisa unatakiwa kuwa na keki 3. Keki 2 nimepikia inchi 7 na keki 1 nimepikia inchi 6. Hii hapa nimetumia recipe ya 1.5 kg. Yeah. Kwa nitaenda kuweka, nita-upload video jinsi ya kupika keki ya 1.5 kg. Kwa hiyo utaweka kwenye base yako, utaanza na keki ndogo ya hii niliyopikia tini inchi 6. Utaunganisha tu keki zako kama kawaida, lakini pia unaweza ukapikia tu inchi 3, inchi 7 3 zote. Yaani ukapikia keki kwenye inchi 7 3. Alafu baadaye utashape. Lakini mimi nakwambia ni kupoteza tu. Yaani ni upotevu wa keki. Ndio maana nikafanya tu moja hii ya chini kabisa ambayo ndio nitajika kushepiwa, nipikie tu kwenye inchi 6. Kwa utaendelea na process nzima ya kuunganisha keki zako. Yes, kama hivyo. Niwasipendelei sana buttercream kwenye keki zangu mkatikati, kwa ndio maana niko naweka buttercream ndogo. Taunganisha kama hivyo. Then baadaye tunaenda sasa kutrim. Tunaenda kusawazisha, yani iwe sawa, kwa sababu hii keki ya chini ni ndogo, hizi keki za juu ni kubwa. So lazima kuwe na uwiano mzuri, yani ile shape ya ndoo uitengeneze shape ya ndoo. Hapa sasa ndo unaenda kutengeneza shape ile unayoitaka wewe. Sisi tumeelewana. Ya utatrim kama kawaida. Usiogope keki yako, we trim tu as long as unaenda kwenye mstari ulionyooka. Yani kama hivyo. Taendelea kutrim, taendelea kusawazisha, taendelea kutengeneza umbo mpaka pale umbo langu ninalolihitaji litakapokaa kwenye mstari kama hivi. Huku juu keki yangu hapa kwenye setting, nilipokuwa napika nilisahau setting kidogo, kwa hiyo juu ikawa imeungua hapo, lakini sio sana, haikuungua sana kivu. Kwa hiyo nitatoa yale manani yaliyoungua kidogo. Basi ndo kama hivyo. Naona kabisa shape imetokea, iko sawa. Ukiona bado shape yako unayohitaji haijatoka, endelea kutrim pole pole kwa umakini wa hali ya juu. Yes. Basi kama hivyo namalizia tu hapo ili mambo yaende sawa. Baada ya hapo, ukishamaliza kutrim, utapaka buttercream ile koti ya kwanza, utasawazisha vizuri keki yako. Yaani kama kawaida tu, kama unavyotengeneza keki nyingine, ndivyo utakavyofanya. Kwa hiyo huku kwenye chini ya keki kama kuna vimatundu, jaza tu izichenga ili yale matundu yafanyaje? Yaani yazibike angalau. Ingawa sio lazima, lakini mimi huwa napenda. Kama hivyo unahakikisha kabisa keki yako iko safi. Haina manini, haina manundu, haina nini. Trim vizuri kwa umakini wa hali ya juu. Ndo kama hivyo unaona kabisa keki yetu iko sawa. Basi nilishapaka buttercream ile ya kwanza, bahati mbaya sikurekodi zilikuwa napaka buttercream.
Kwa hiyo hata sio issue, sababu kila mtu anajua kupaka jinsi ya kupaka first coat. Kwa hiyo utapaka tu first coat yako vizuri, utaweka pembeni. Then utachukua fondant yako. Kama hii fondant nimetengeneza mwenyewe, sijanunua. Lakini kama ukinunua pia sawa, tengeneza fondant yako vizuri kwa urefu. Hakikisha umeshapima urefu wa keki yako ni urefu gani. Umeshapima pia upana, ndio kama hivyo. Upana nitapima huku juu, si huku chini, kwa sababu huku juu ndo keki ni pana. Huku chini keki ni nyembamba. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Nitapima juu, nitapima na urefu. Juu urefu ilikuwa ni inchi 7. Yes. Urefu ilikuwa inchi 7, upana ilikuwa inchi 22. Kwa ndo kama hivyo, utasawazisha tu kama kawaida. Utasawazisha kama unatumia wembe fresh, kama tumia kisu kukatia sawa tu. Then hapa sasa tunaenda kuweka fondant yetu kwenye keki. Tunaenda kuweka fondant yetu kwenye keki. Taweka kama hivyo, yani utahakikisha huu mstari wa makutanio unakuwa nyuma. Usiwe mbele, usiweke mbele, uweke nyuma. Unapopamba keki hakikisha kabisa unajua kwamba hii sehemu ndio itakuwa reception yangu na hii sehemu ndio itakuwa nyuma. Kama hivyo utaenda kutoa hizi ambazo zimezidi. Unazitoa tu vizuri, unakata na mkasi. Ili sasa uendelee kunyoosha keki yako na fondant. Iweke tu kwa umakini wa hali ya juu. Kama fondant yako ni nzuri, haikatiki, itakaa vizuri tu, hata haina shida. Labda sasa kama fondant yako imekuwa ni nyepesi sana, nini, haivutiki, ndio itakusumbua. Lakini kama sio hivyo, kwa hiyo huku chini, kama unavyoona huku chini, keki yetu ni nyembamba kuliko juu. Kwa hiyo huku chini lazima kutakuwa na fondant ambayo imezidi sana upana. Inatakiwa usawazishe tu vizuri. Hizi nyama zilizozidi hapa pembeni tazipunguza, sitatoa zote kwanza, nitapunguza kwa sababu bado nitasawazisha keki yangu. Tutaenda kutoa nyama hizi zilizozidi juu. Ya hakikisha kabisa yani keki yako na fondant inafika ile level ambayo keki yako ipo. Isizidi urefu wa keki. Kama hivyo utakata tu kwa umakini wa hali ya juu ili usije ukapitiliza. Basi ukishamaliza utahakikisha sasa una nani fondant yako unaisawazisha, unahakikisha imeshikilia vizuri keki yako, unahakikisha kuna manundu, yani unaiblend vizuri na pasi yako. Hakikisha una pasi ya kusawazishia fondant. Kisha inasawazishika vizuri, huku chini na shika vizuri kama kawaida. Huku ukiendelea kusawazisha fondant ambayo inazidi, unaendelea kusawazisha na pasi yako, na huku chini huku unahakikisha kabisa fondant yako imeshika vizuri, yani iko kwenye mpangilio vizuri. Kisha iko vizuri, basi utakata ile fondant ambayo imezidi kwa chini. Kama hivyo unavyoona. Kata tu vizuri kwa makini ili usije ukakata mpaka keki yako ikabaki nje. Sasa hapo inakuwa tena haileti picha nzuri. Kwa hiyo nitakata kote ambako inazunguka mpaka mwisho ili keki yangu ibaki kwenye muonekano mzuri. Basi hapa ni nyuma. Basi ukishaona hivyo keki yetu iko tayari, yani iko sawa, haina shida wala nini. Basi hapo nitapima inchi 1
Taweka mkanda wa ndoo, yani kama hivi. Taweka mkanda wangu. Kwa utaroanisha tu kidogo mkanda wako unako bandikia kidogo tu ili igande vizuri kwenye fondant. Then utaweka mkanda wako. Simple tu. Kama hivyo. Utasawazisha hakikisha mkanda wako umelingana sehemu zote. Kama hivyo, kama haijalingana pandisha juu. Kama unahisi sehemu kuna sehemu inahitajika shusha. Basi hapo tutaenda kutengeneza. Hii inaitwa mshikio wa ndoo. Huu ni mshikio wa ndoo. Yes, nimeamua kutengeneza mshikio wa rangi nyeupe ili ilete maana ni iwe na kamchanganyiko fulani hivi, na ili mshikio wangu uonekane vizuri. Kwa hiyo mshikio ule utauweka tu vizuri kama hapo, huko na huko, basi itakuwa tayari. Na hakikisha unakata, yani mshikio wako usiwe mpana wala usiwe mwembamba, uwe tu saizi ya kati kama unavyoiona kwenye video. Kinachofuata ni utaangalia kama mshikio wako uko sehemu nzuri, au kama kutakuwa na marekebisho basi rekebisha. Hakikisha umekaa kwenye mstari, hakikisha umekaa katikati, yani hakikisha engo zote za mshikio zinaonekana kama hivyo. Kama hazionekani rekebisha, sogeza mbele, sogeza nyuma mpaka ikawe sawa. Kwa hiyo tutaenda kuweka udongo kwenye keki yetu. Tutaweka tu udongo kwa hapo juu. Yes, hii inamaanisha kwamba mtu anamsha huyu labda kapanda ua, au huyu kafanyaje, udongo huu hapa ndo maana yangu. Kwa hiyo hapo juu nimeweka chenga za keki, yani chenga za keki zilizokata kale zilizokuwa na print na trim hizi ndo nimezilainisha zikawa laini, zikawa unga, ndo tunaweka hapo. Hakikisha unasawazisha vizuri bila kuchafua keki yako. Kama hivyo utaweka vizuri, yani weka vizuri, jaza ionekane kabisa ndoo imejaa. Baada ya hapo katika tunaenda kuchomeka ua letu. Utachomeka ua kama kawaida, ni maua tu ya kawaida ya kupambia keki. Unazuweka rangi nyekundu, rangi yote ile unayoitaka wewe. Yes, unaichomeka tu kama hapo, mambo yanakuwa sawa. Basi mpaka kufikia hapo keki yetu inakuwa tayari iko sawa. Unaona kabisa iko sawa. Baadaye utaweka happy birthday yako pale topa. Basi mambo yanakuwa yameisha. Bye. Tunaona wakati